Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji katika vipindi makini hivi ambavyo mmekuwa mkivifurahia wakati wote, na katika siku za karibuni hapa tumeanza kujikita katika Agano Jipya, kuangalia jinsi Mungu alivyoanzisha ibada ya matoleo katika kanisa changa la mitume. Tumekwishaona jinsi ambavyo Yesu alipaa kwenda mbinguni na mbele za mkutano mzima. Unajua ile siku aliyopaa kwenda mbinguni, Yesu alitoka gorofani na wanafunzi wake akitembea, na akapita katika mji wa Yerusalemu akaenda mlima wa Mizeituni. Kwa hiyo kulikuwa na kundi kubwa la watu waliomfuata wakisema huyu ndiye aliyekuwa amesulubiwa, lakini sasa wanamuona akiwa hai na wanafunzi wake. Na wanafunzi hawa walikuwa wameona jinsi Bwana wao alivyowaagiza watoke mahali kokote kule wakae Yerusalemu wasubiri ahadi ambayo Bwana alikuwa amewaahidia. Katika Yohana 16 na fungu la 7 anasema, Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yanifaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Wanafunzi wakiwa wamefahamu hali yao ya kutoweza, walirudi toka mlima wa Mizeituni, wakakaa pamoja Yerusalemu wakifunga na kuomba ili wapokee ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu. Maana Yesu alikuwa amewaambia wakae Yerusalemu, na alikuwa amewaambia huyo Roho wa kweli akija kwenu atawatia kwenye kweli yote. Na sasa walikuwa wamegundua wazi kwamba hawana kweli yote, hawana muunganiko mzuri wa kweli yote. Walitamani karama ya Roho Mtakatifu. Walitekeleza agizo la ukae Yerusalemu sawa sana Bwana wao alivyokuwa amewaambia. Na maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 1 fungu la 12 kwamba kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Wakatoka hapo wakaja gorofani ambapo walikuwa wanakaa. Katika fungu la 13 anasema, hata walipoingia wakapanda orofani. Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso na Bartolomeo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zerote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake Mariamu na Mariamu mama yake na Yesu na ndugu zake. Kwa maandiko haya maana mama yake na Yesu na ndugu zake walikuwa sasa ni wafuasi wa Yesu. Na katika muktadha wa zoezi hilo,
wanapolichakata zoezi la kufunga na kuomba, yako mambo wanayagundua. Kwanza, wanaondoa tofauti zao. Walikuwa na tofauti tofauti. Kuna wakati Yesu alichukua mitume watatu akawa amewaweka karibu, Yakobo, Yohana na Petro. Alipopanda mlimani alikuwa nao. Alipokwenda mlima wa Mizeituni walienda wanafunzi wote, lakini hawa alienda nao ndani. Na mama yao na Yakobo na Yohana alikuja akitaka mmoja awe kushoto na kulia. Na kwa namna hiyo wanafunzi walikuwa na mashindano nani awe mkubwa. Kuna sasa hizo tofauti walipofunga na kuomba wakisubiri Roho Mtakatifu ziliondolewa. Walitafiti, jambo la pili muhimu kabisa. Walitafiti na kuona maandiko yasemavyo kuhusu utume wa Bwana wao Yesu Kristo. Jambo la tatu, walishangaa kwa nini hawakumuelewa alipokuwa akali pamoja nao. Maana wanasoma sehemu, wanagundua imeandikwa, watashangaa waliomchoma, na Yesu alichoma mkuki msalabani. Nao wanasoma kwenye Biblia, wanagundua kwamba ilitabiriwa. Kwa hiyo hawa wanafunzi wakashikwa na mshangao, kwa nini hawakumuelewa alikuwa pamoja nao. Jambo la nne, waliona dhahiri kutimia kwa habari zilizoandikwa na manabii zilizokuwa zikilenga kafara yake ya msalaba. Wakisoma Yoeli, wakisoma Zakaria, watamtazama yeye waliyemchoma. Wakisoma Zakaria watamuuliza, jeraha hizi ulizipata wapi? Wakisoma Zaburi wataona, wamezuia mikono yangu na miguu yangu, yote hiyo ni kafara ya msalaba. Wakisoma sehemu nyingine, wananitemea mate, wanamfanyia dhihaka. Isaya 53, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mambo haya walipoyasoma wakaumia katika nafsi zao na kufanya maungamo ya dhati na kutamani kuwa mashahidi wake. Jambo la sita, nafsi zao ziliwaka pale walipogundua waliyekuwa naye wakila pamoja, wakifanya kazi ya injili pamoja, na kushiriki aibu yake pamoja alipokuwa msalabani. Kumbe ndiye alikuwa mwokozi wa ulimwengu. Mioyo yao iliwaka, furaha yao katika huzuni hii iliongezeka. Na kwa furaha walitamani angalau wapate nafasi au fursa ya kutangaza habari zake kwa usahihi katika ulimwengu mzima. Hata walishangaa wenyewe kwa nini walikuwa wanamuuliza maswali yasiyo na maana, heti wakati huu ndio utakapowarudishia Israeli ufalme wao. Wanaposoma maandiko wanagundua ufalme huu wanaozungumza sio huo. Wanaona kwa nini Yesu alikuwa akiwakemea wakati fulani ili warekebishe mambo. Sasa walikuwa tayari kubeba, wameiva kubeba jukumu la kutangaza habari zake kwa kila mtu. Na hakika huyu Yesu alikuwa ameenda mbinguni ili apate kumtuma Roho Mtakatifu kwa kazi mahususi ya kuliongoza kanisa kwenye kweli yote. Kwa sababu hiyo maandiko yanasema katika Matendo 1 fungu la 9 ambalo wakati fulani tumelisoma likisema wazi wazi, akisha kusema hayo, alipomaliza kusema
mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Fungu la 9 inasema akisha kusema hayo ya ahadi ya ujio wa Kristo, ya ujio wa Roho Mtakatifu, akanyakuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Ndivyo tunavyosoma katika fungu la 9 la Matendo 1 fungu la 9. Hapa kuna jambo la kuzingatia. Kwanza, wakati akiondoka duniani kwenda mbinguni, tayari mbingu zilikuwa zikimsubiri. Katika Danieli 7:9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, na mavazi yake yalikuwa meupe kama sufi, kama theruji, nywele za kichwa chake kama sufi safi, na kiti chake cha enzi mihali kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunuliwa. Wakati Yesu anaondoka duniani, mbingu ziko tayari, zina tukio linasubiriwa kuzinduliwa, tukio la hukumu. Vitabu vimefunguliwa, mzee wa siku, baba ameketi kwenye kiti cha enzi, na Yesu duniani amesema msalabani kabla ya kufa, alipotazama mambo yote akaona yametimia, akasema imekwisha kuwa. Sio siki wanayomnywesha, la hasha. Sio nguo wanazogawana, la hasha. Yesu anapoutazama mpango wa ukombozi tangu ulivyopangwa kabla ya ulimwengu kuwako, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, moja wa nafsi tatu za milele, alipomuona mwanadamu akichagua dhambi na mpango wa ukombozi ukawekwa, na hatua zake, na hatua ya duniani ambayo itahitimishwa na Kalvari na msalaba wa Kristo kumwaga damu. Na sasa Yesu anaona haya yote yametimia. Biblia inasema alipoona yote yamekwisha kutimia, akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na Wakorinto inaandika 5, anasema katika Wakorinto 2, anasema maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwake, asiwahesabia wanadamu hatia, na ametia neno la upatanisho ndani yetu. Yesu akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Dunia imeisha, mambo aliyokuja kufanya yeye yametimia. Kafara ameitoa. Sasa nasubiri mbingu. Na mbinguni tayari kuna maandalizi makubwa. Maandalizi makubwa yanayogusa hukumu ya ulimwengu. Na Yesu anasema wazi wazi akiwa duniani, maana hukumu ya ulimwengu huu ipo sasa. Maana mkuu wa ulimwengu amekwisha hukumiwa. Na anasema kwa habari za roho, kwa habari za haki, kwa habari za hukumu, kwa kuwa mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo Yesu anapotoka duniani, kuna tukio mbinguni linamsubiri. Mchakato wa hukumu upo tayari, na anasubiriwa hakimu na wakili. Nasema nikaona katika njozi za usiku
na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, katika Danieli 7 na fungu la 13. Fungu la 13 linaonyesha mmoja aliye mfano wa mwanadamu na si mwingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye aliyetoa mfano wetu na alipana umbo letu na alipana malaika na alipana wingu ambalo ni malaika, na anasema akaja pamoja na mawingu ya mbingu. Lugha rahisi, akaja pamoja na malaika wa mbingu ambao walikuwepo siku anachukuliwa duniani kupaa kwenda mbinguni, na wawili wakabaki na sisi kutujulisha habari. Sasa anasema akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Anapomkaribia mzee wa siku, kwa mujibu wa andiko, akaketi mkono wa kume wa mzee wa siku, yani baba, kama maandiko yananavyo. Katika Waebrania 11:3 anasema, au katika Waebrania 1:3 anasema, naye kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivijukua vyote katika amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu uko juu. Katika katika Zaburi 110 fungu la kwanza nasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata nifanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana anamwambia Bwana wangu, yani Bwana Yawe, Bwana Mungu anamwambia Bwana wangu, Bwana wetu Yesu Kristo, keti mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka hawa adui zako chini ya miguu yako. Katika Marko 16 na fungu la 19 anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Hapa Yesu ana kazi mbili kuu. Kwanza hakimu, mbili wakili, yani mtetezi. Katika Yohana 5:27, naye amempa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kama hakimu, katika Yohana 5:22 anasema, tena baba amhukumu mtu, bali amempa mwana hukumu yote. Kwa hiyo mwana ni hakimu. Katika Yohana 5:27 anasema, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kufanya hukumu, neno la Kiyunani hukumu nasema krino, yani kutofautisha ipasavyo, yani kuamua kiakiri, kimahakama, kuhukumu, kutoa malipo, kuadhibu, kuhitimisha. Kwa hiyo mahali Yesu alipo kama hakimu anahitimisha baada ya ushahidi wote. Lakini kama wakili, katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 fungu la 5, Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 5 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa utashangaa, anasema mwanadamu Kristo Yesu, anamuita mwanadamu Kristo Yesu maana anatufahamu, ameubeba mwili wetu. Mwanadamu Kristo Yesu, mwili wetu wameuingiza mbinguni. Mwanadamu Kristo Yesu ndiye anakaa kati ya Mungu aliyetendewa dhambi na wanadamu waliotenda dhambi, kama wakili, kama mpatanishi. Na anasema mestais, neno la Kiyunani mestais, go between, that is intunusuator au reconciler au intercessor, mediator,
kazi hiyo anaifanya Yesu. Na ukisoma katika waraka wa kwanza Yohana sura ya pili fungu la kwanza, anasema watoto wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mkitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Huyu mwenye haki ndiye mwombezi, na neno la Kiyunani anasema parakletos, mwombezi, wakili, advocatus, natoka kwenye neno la Kiyunani parakletos, intercessor, yani wakili ni mtu anayekuja kutusaidia au kututetea kwa hakimu. Ndio maana Biblia inasema aliye naye Yesu, aliye naye mwana, naona aingii hukumuni. Maana huyu mwana anabeba mawili, kwanza anabeba uhakimu, alafu anabeba uwakili. Kwa hiyo anatetea, anakata hukumu. Ukiwa naye uingii hukumuni, umetoka uzimani, umetoka mautini, umeingia uzimani. Hayo ndio maandiko. Wakili anatoa usaidizi na ushauri kwa kesi za wateja wao ili washinde kesi. Na Biblia inasema Yesu ni mtetezi wa wale ambao wameweka imani yao kwake. Yaani wamemtafuta kama wakili wao. Wakasema sisi wewe uwe wakili wetu, tumeweka yote kwako. Wamesema mambo yao yote, wameungama dhambi zao zote kwake. Anazifahamu. Na neno la Kiingereza advocate au neno la Kiswahili mtetezi limetafsiriwa kutoka tena neno la Kiyunani parakleton, nalo maanisha msaidizi, helper au mshauri, advisor au mshauri nasaha, counselor. Kwa mfumo wa mahakama ya kibinadamu, wakili anazungumza kwa haki ya haki za mteja wake. Nao tunawaita wanasheria kwa sababu wamesoma ule utata wa sheria, na wanaweza kupitia sheria hizo ambazo mara nyingi ni ngumu, na wanazipitia kwa usahihi na ulinganifu wakilinganisha moja na nyingine ili kumsaidia mteja wao ashinde kesi. Sasa kina cha sheria ya Mungu ambayo tumeivunja na madai yake pale mtu anapokula zaka na Mungu akasema umeniibia, kina chake anakijua Baba, anakijua Yesu, anakijua Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mama White anazungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume by Ellen G. White, anasema his law is linked with his throne and no power of evil can destroy it. Anasema sheria ya Mungu imefungamanishwa na kiti chake cha enzi, na hakuna nguvu inaweza kuiharibu. Kwa hiyo Baba sheria ni yake, ana mamlaka ya kuitafsiri na madai yake anayajua vizuri. Kisoma Yohana 15:10, Yesu anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyoshika amri za Baba yangu nikakaa katika pendo lake. Kwa hiyo Baba sheria ni za kwake na madai yake anayafahamu vizuri. Mwana sheria ni yake na madai yake anayafahamu vizuri. Kisoma katika Galatia 6 na fungu la 2 nasema mkichukuliana mizigo na kuitimiza sheria ya Kristo. Kwa hiyo sheria ni yake. Yesu sheria ni yake. Na Roho Mtakatifu sheria ni yake. Anayo mamlaka ya kuitafsiri na madai yake anayajua vizuri. Na Biblia katika Warumi 8 na fungu la 2 anasema maana sheria ya Roho iletayo uhai kwa kuungana na Kristo Yesu imenikomboa kutoka katika sheria ya dhambi na kifo. Kwa hiyo kuna sheria ya sheria ya Mungu, kuna sheria ya Kristo, kuna sheria ya Roho Mtakatifu. Na sheria hii, kwa sababu madai yake yanajulikana, basi unapokuwa umekengeuka katika ibada ya matoleo
na kufanya makosa ya kina kwenye ibada ya matoleo. Baba anajua kiwango cha kina ulichozama katika ibada ya matoleo na kuharibu mambo yako. Mwana anajua kile kiwango ulichozama na kuharibu ibada yako ya matoleo. Roho Mtakatifu anajua kiwango ulichozama na kuharibu ibada yako ya matoleo. Ni jukumu lao. Ni jukumu la Baba, ni jukumu la Mwana, ni jukumu la Roho Mtakatifu kukutengeneza mpaka ufae na ukubalike tena. Na Yesu akijua ametoa mfano wa kafara, mfano wa matoleo ambao Baba ameshiriki. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Yesu akijua amekubali kutoa kafara hiyo, ndipo Baba anipenda kwa kuwa na utoa hai wangu ili niutwae tena. Roho Mtakatifu akiwa ameshiriki katika jambo hilo anasema, maana kwa roho wa milele alijitoa milele. Katika Waebrania 9 na fungu la 14 akiwa ameshiriki katika viwango hivyo. Jukumu lao. Kanisa hili changa linapokuwa limeanzishwa, kanisa la mitume, ni jukumu la Roho Mtakatifu kuhakikisha mfumo wa ibada ya matoleo ulio sahihi unakuja na kukaa mahali pake. Na baada ya mitume katika zama za kuanzisha kanisa la Waadventista wa Sabato, ni jukumu tena la Roho Mtakatifu kuhakikisha ibada ya matoleo imerudi mahali pake kama Bwana tokea milele alivyopanga iwe. Na Mungu akubariki unapoamua kushiriki katika mambo haya makubwa. Ibada hii takatifu, ibada ya matoleo katika kanisa changa la mitume inaanza sasa. Na sasa Yesu yuko mbinguni, yuko tayari kumtuma Roho Mtakatifu aje kutengeneza mfumo utakao simama. Mimi na wewe, lingekuwa ni jukumu langu kufuatilia mfumo huu na kutekeleza katika maisha ya kila siku. Mungu akubariki unapojitoa sasa na kuamua kutembea sawasawa na mapenzi ya Bwana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mahali ulipo, tulia. Tunapoomba kwa ajili ya somo hili, ili Bwana alitumie kubadilisha maisha yangu, kubadilisha maisha yako, kutembea sawasawa na mapenzi yake. Baba wa milele, umesema nasi katika jambo hili kubwa mno la matoleo. Na sasa unatuundia misingi ya agano jipya, jinsi Mungu alivyozindua matoleo katika agano jipya. Njoo uwe pamoja nasi katika msingi huu ambao tunaujenga sasa na kuendelea. Tuwe imara, tuyachunguze maandiko, tuone ni wapi katika maisha yetu tunaweza kufanya matengenezo katika ibada zetu ya matoleo, tukifuatilia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anazindua mfumo wa matoleo katika agano jipya, na hasa katika kanisa changa la mitume na hata katika kanisa lako la Waadventista wa Sabato katika saa hii. Mungu akubariki, Mungu aende kwa pamoja nawe unapoenda katika kusikiliza katika vipindi hivi na anapoenda kusema nawe, na hatimaye siku moja utasema asante kwa sababu ya vipindi ambavyo vimerushwa na Hope Channel na vimenifikia na nimeamini, na sasa nafurahia matunda katika ufalme wa Baba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.